Kwanza ile shamba una hapa, Mheshimiwa Rais, ni karibu na Ndogokundu. Kwa hivyo tukifungua SEZ, hao nitajenga manyumba za kukodisha katika hiyo sehemu ya SEZ. Kwa heshima ningesoma majina wale ambao utawakabidhi vyeti vyao. Anayefuata, shukran, ni Mwanakombo Juma Ngerenya. Ngerenyi, oh, okay. Ngerenyi. Ningombe Ngomoyo. Makofi. Afuatwa na Pochi Juma. Atachukuliwa. Makofi. Yes. Shukran. Kenya ni nchi yetu, tunaipenda, ina umoja. Kenya ni nchi yetu, tunaipenda sana. Ubarikiwe sana. Na msalimiane mkifika nyumbani. Asante sana, tunashukuru, na Mungu akujalie, tuendelee hivyo hivyo. Kama kuna kitu tukumbuka, unafanya wananchi. Asante. God bless you. Na msalimiane nyumbani. Sini hivyo? Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako, mbele yako ni previous Mwakigwena Choir. Tuko na bishop wetu Mr. Enoch Endogo ambaye ndio mwalimu wetu. Kwa heshima yako tumpeana shukrani zetu za dhati. Leo ni furaha, leo tunashukuru, tunakupongeza rais wetu, ututambue zaidi ya hivi. Kama kuna mazuri mengine pia utufanyie, na kama kuna sikukuu za kiserikali ututambue, tuendeleze talenti yetu. Tumefanya kazi kubwa kupigania nchi hii yetu ya Kenya. Mpaka sasa hivi tumeunda chama ambacho kinaitwa Mwakigwena Previous Singers. Mwakigwena Previous Singers wametunga wimbo wako wewe. Na kushukuru kwa kazi uliyofanya, umetuletea vitu vingi sana. Hivi vitu umeleta vinagusa moyo wangu, niseme ni nani kama wewe? Ni hesabu vipi? Hapa Kilindini umepeleka mkono wako pale, umepeleka msaada pale. Wewe ndiwe rais ambaye tunaweza kukumbuka katika nchi yetu ya Kenya wa ajabu. Kwa sababu yale unayotenda usizani watu hawaoni. Angalia, mimi nilipata habari saa 11 za jioni unatakikana na rais. Tumepanda gari Nairobi saa 5 za usiku. Tumefika hapa saa 1:30 za asubuhi. Nilikuwa ni kama naona wakati ya kukumbuka wale ambao wameunda na wametoa jasho yao na fikra zao kuunda nyimbo ambazo tunachezea wengine, na lazima pia wapate riziki yao kidogo. Sini hivi? That is what we want. Na najua tutafanya namna hiyo. Lakini kwa sasa, yangu ni kuwaomba,
Hivyo mulianza tuendelee. Right?